Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa mawakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ambapo iko kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Moja kati ya timu ambazo tunasema kwamba zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo hadi sasa kati ya club matata sana ya CSKA kutokea pale nchini Urusi zidi ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo leo hii tuko tunazishuhudia. Basi mjua hapo ni mechi hiyo ambapo ikiwa na ushindani mkubwa sana, ikiwa ni club friends mechi. Na basi mjua kwa moja ikitokea kwenye uwanja wa TBC United Arab Emirates, TBC pale nchini United Arab Emirates. Na hii basi moja kwa moja hadi hivi sasa tunaona club ya soka ya Simba ikiwa inaendelea sana kucheza mechi za kirafiki, hasa za kuweza kujiandaa na mechi mbalimbali ambazo zikiwa zinawakabili usani zile mechi za kimataifa, lakini pia hata mechi za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Lakini pia hii ni ikiwa ni safari yao ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri, hasa kwenye mchezo wale mara baada ya kuweza kushindia mchezo wa awali zidi ya Al Zafra, walipoweza kupoteza mchezo huo mara baada ya kuweza kufungwa goli moja kwa sifuri. Leo hii ni mechi yao ya pili ambapo kwenye moja kati ya michezo mitatu ambayo kiwa wanaendelea sana kuicheza, basi hii ni mechi ya pili ambapo club ya soka ya Simba wakiwa wanaendelea sana kujiandaa hasa na mechi mbalimbali, lakini pia wakitazama hasa kwa wachezaji wote wakiwa wanajiweka sawa ili wasiweze kupoteza zile fitness zao. Je, kipi hasa kitakachoweza kutokea kati ya klabu hiyo ya CSKA kutokea pale nchini Urusi zaidi ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania? Je, ni timu gani itaweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo na tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo. Lakini hadi sasa mechi imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigi zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa natukana jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa, ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri. Je, kina Clatous Chota Chama, lakini pia kina Papel Osman Sako, kina Agustino Okla leo hii watafanya nini? Kina John Rafael Boko watafanya nini? Wataitetea timu yao Simba Sports Club iliweze kufanikiwa kupata ushindi japo hata wa goli moja na kuweza kuweka heshima? Tuseme kwamba kila kitu tutakishuhudia hasa mara baada ya kuweza kutazama dakika zote 90 za mchezo huo wa kibabe sana. Na hii basi tutegemee kwamba kushuhudia matokeo mazuri ya mchezo huo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya CSKA kutokea pale nchini Urusi ama CSKA Moscow kutokea pale nchini Urusi zidi ya Simba Sports Club. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.